Hello, my name is CG60. Karibu 60 Graphics. Usiache kusubscribe, like na comment. Kama ulisha subscribe, thank you sana. Leo tunaenda kujifunza if statement kwenye VBA code. If statement ina format ya aina gani? Okay, ukiangalia hapa nimekuandikia if statement na types of if statement. Kuna if statement zinakuwa katika nani mbalimbali kulingana na your needs, kwamba wewe unataka nini wakati fulani, yani kwamba nataka nifanye kitu fulani. If statement kwa Kiswahili, yani tuseme kama kitu fulani kikiwa hiki. Kwa mfano hapa statement ya kwanza ambayo tunaweza tukaitumia, ambayo ni ya kawaida kabisa, ambayo inaweza yani ni very simple. Ya kwanza ni if, unafuata statement alafu then unafuata then condition, then una end if. Yani kama kitu fulani. Sasa hapa nimeweka statement, sio kwamba eti hapa statement ndio tutakuwa naandika hili neno statement, hapana. Kama kitu fulani, okay, au kama kitu fulani kikiwa hivi, then program iseme kitu fulani, okay. Ndio maana tunasema if statement au if is null then do cmd.dd, okay, vitu kama hivyo. So if statement inakuwa na condition kama hii hapa. Kwa hiyo katika kutengeneza code zako kwenye Microsoft Access VBA code, hakikisha kama unatumia if statement ya namna hii, then you bear the condition kama hapa, na lazima upange code zako vizuri ziwe katika block, zinaitwa block. Yani unaona if ilipo na condition inapoanzia, condition inaanzia pale statement yako ilipoanzia. Okay, tutakuja kuangalia mifano ya hii kitu, okay. Hapa kwa pembeni pia nimekuonyesha aina nyingine ya if, okay. If statement then condition, lakini je, kwa sababu if inatumika compare vitu viwili ambavyo ni false na true and false, yani ukweli na uongo. So kwa mfano kama hapa if statement fulani ni ukweli, okay, then else, okay, else kama tunachohitaji ni ukweli, then utapanga jinsi unavyoweza wewe. Kama unachohitaji ni uongo, then utaweka jinsi unavyoweza wewe. So tunaweka hivi vitu kuweza kucalibrate au kucustomize au kufanya verification ya application, kwamba kama mtu akisipofanya hivi basi ifanye kitu fulani, kama mtu akifanya hivi basi ifanye kitu fulani, au mtu akibonyeza hapa basi itokee kitu fulani. So if statement ni more programmed, ambayo ni more programmed code ambayo inatumika sana kwenye application. So else ifanye hivi. Kwa so kama ikikuta hapa labda ni uongo, then hii hapa itakuwa executed. So if statement then condition unaiweka hapa, then kama hii condition itakuwa ni uongo, basi imalizie condition fulani. So inafanya kazi kwenye ukweli na uongo, okay. Kuna hiyo hapo, lakini pia kuna kama unahitaji kuna series za matendo mengi ambayo unataka utumie if, okay, unaweza kutumia kitu kama hii hapa. Ni if statement then condition, then unataka kuandika tena kitu kingine ambacho kinafuata, then unaweka na nini else if, unaendelea tena condition, then unataka kuandika kingine, then unaweka as if, unaendelea condition, then unataka kuandika kingine as if, unaendelea condition. Alafu sasa baada ya hizi condition zote, labda ulikuwa una check if the statement is false, zote hizo statements ziko false, so unaweza ukaongeza else, after then ukaandika kitu ambacho unakitaka ambacho kitakuwa true after checking those statement. Kama ni false, then unaandika kitu ambacho unakihitaji. So kama zote ni false, ime clear is false au is true, then ifanye nini program. So statement ndio tulizonazo hizo, lakini nataka nikuonyeshe mfano wa statement ambazo baadhi ya statement ambazo tumezitumia. Kwa mfano kwenye tulipokuwa tunatengeneza login form hapa, tulikuwa ukija hapa ukibonyeza login inakuandikia kabisa enter a username, okay. Kwa nini andike username, enter username? Kwa sababu nyuma ya hii form kuna if statement. So tukienda kuangalia hapa if statement, unaangalia kabisa. Kwa mfano hapa nimeandika if is null me.text username or me.text
username. Okay, kwa hiyo sasa hii ndio inaitwa nini, ile statement yetu hii hapa, hii ndio statement. Kwa hiyo sasa kinachofuata sasa ni nini? Kwa hiyo kama username ni sawa na empty, maana hapo unaona nimeweka empty string, zikiwa empty string then kama kawaida then ipo, then do cmd.beep. Hapa ni condition sasa kwamba ita beep, itatoa sauti computer, afu then ita throw out the message enter a username, alafu vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukirudi hapa sasa tukahakikisha hapa kwamba hiyo if statement yetu inafanya kazi. Tukija hapa kwenye statement, tukilogin bila kuweka chochote, tukabonyeza login, inatuambia kabisa enter a username. Okay, kwa hiyo unaona kabisa kwamba if statement inatumika kucheki true and false. So ukiangalia hapa unaona kabisa kwamba ime throw out the message. So tukisema tuandike kitu hapa, tuandike labda 6, then nikiandika 6 hapa sasa kwamba ina check for the statement kama ni true and false. Kwa hiyo nikibonyeza okay, inaniambia enter a password. Kwa hiyo ukiangalia mwanzoni ilikuwa inatuambia enter username. Username nimeshaweka, so imecheck for username na imekuta tayari ipo. So ukirudi hapa sasa kwenye code, ukija kwenye code unaona kabisa kwamba if, kwa sababu imecheki hii hapa block nzima hii hapa imemaliza, tunakuja hapa chini kwa sababu tunahitaji kucheki multiples of conditions, tunafuata else if, kwa sababu kinachofuata hapa ni kitu kingine. Kwa mfano tumeanza kucheki kwenye username, so tunakuja kucheki kwenye password, so tunatumia tena as if, kwa sababu zote hizi tunataka tucheki if is filled, kwa sababu zote zina condition moja kwamba kama zimekuwa filled au ziko empty to throw out the message fulani. So hapa tunatumia else if. As if sasa tunaweka is null me.text password or me.text password then is equal to empty, then is throw out the message tena kwamba enter a password. So ina cheki kila sehemu. Okay, kwa hiyo unaona hapa tumetumia nani tofauti, hizi ni nani tofauti, hii ni username na hii ni password. So tukitumia vitu kama hivyo na kucheck multiples of nani conditions, tunaweza tukatumia as if. Okay, kwa hiyo ukiangalia hapa kuna as if, tukaweka condition yetu, tukaweka nani condition yetu hapa. Okay, tukaweka statement. Okay, statement then tukafuata then afu tukaweka condition zetu. Condition tunataka labda i-beep, afu then tunataka itoe message, afu then tuiset focus kwenye hiyo nini, hiyo text box. Okay, kwa hiyo if statement nadhani unaona inavyotumika. So tukisema sasa turudi kwenye nani, tumeshaweka 6, then tuweke labda password. Inakuja kucheck tena vitu vingine. Tuweke labda password. Tuweke labda 1 2 3 4. Tuklik okay. Inakwambia do you want to save the change to design forms? Okay, tunasema no. Then inafungua hii hapa form. Inafungua hii hapa form. Nadhani unaona sasa kwamba imefungua hii form baada ya kufanyaje, ya kulogin. Kwa nini imefungua hii form? Twende tukaangalie cascade of series zilivyokaa. Tuje kwenye login form hapa, twende hapa tuangalie sasa. So imecheck kwamba tayari kwenye username is not null, yani is null, yani ni is not null, kwamba ina fields, inakuwa imekuwa filled. So imeangalia, ikaangalia na kwenye password pia. Kwa hizi code zote zimekuwa executed na ziko true. Okay, kama zikiwa true inafuata chini sasa. So hii hapa chini hapa ndio sisi kitu tunachokihitaji ambacho kitakuwa ni nini, ni action ambayo tunayohitaji kutokea hapa. Tulikuwa tunafanya verification kwamba mtu asije akakosea, so tunafuata hapa chini kuweka hii kitu hapa. Okay, so tuna else hapa kwamba kama hizi vyote vikiwa ni sawa, sasa kama akiwa zimekuwa filled, then else tunacheki nini sasa. Else, kwenye else pia unaweza ukaweka ndani ya else ukaweka if pia. Okay, nilisahau kukuelezea kule mwanzo, lakini ndani ya else pia unaweza ukaweka if. Then unaona hapa kuna if is null. If is null, sasa kuna kitu kinaitwa dlookup. Hapa usiwaze sana, tutakuja kuisoma hii dlookup. Dlookup ni function ambayo ina look for the details ambazo umeziweka kwenye zile text box. Okay, kwamba ita look up for user ID na ita look for table ambayo inaitwa user t, na hiyo table user t kama username ni sawa sawa na me.text username ambacho kimewekwa pale kwenye text box, na
kama password ni sawa sawa na me.text password ambacho kimewekwa pale kwenye password text box. So kama ni sawa ikiwa sawa, itafanyaje? Itakuja hapa, close hiyo form, yani hiyo form ambayo ni ya nini, hiki kiform hiki cha login form kitakuwa closed, na itafungua form inayoitwa scrolling text. Okay, scrolling text, sawa. Itafungua form hiyo, na kama ni uongo itatuambia message box ambayo itakwambia invalid username or password. So tuone tukacheki hivi vitu kama viko sawa, na then ikimaliza hapo tuna end if hii ya ndani, block ya ndani, then tunamaliza tuna end if ambayo tumetoka nayo huku juu. Okay, kwa hiyo tunaenda hapa kuangalia sasa. Tuseme tuweke username ya uongo, tuandike 6 alafu then niweke 1 2 3 4 5 6 7 8. No 6 alafu niweke 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, nikiweka hivi nikibonyeza hapa, umeona kwa sababu hiki ni uongo, lookup imeangalia kabisa kitu ambacho kilikuwa password imekuwa filled kwenye ile text box sio sawa sawa na iliyoko kwenye nini, kwenye table ambayo ni user t. Ukija hapa kwenye user t inakuwa ina check hapa. Ngoja tu open user t uangalie. Ina check kwamba usernames ni hizi hapa. Kwa mfano hapa nimeweka 6 username na ni password yangu ilibidi iwe ni 1 2 3 4. So ikicheck for username inakuta ni sawa, lakini password ni uongo. So ukibonyeza hapa inakuandikia kabisa username invalid username or password. Tunaweka hivi ili kumchanganya mtu kutokujua. Kwa mfano kama mtu anayebabia ku login asijue kwamba amekosea wapi au asiwe specific. So ndio maana tunaweka username or password. Tungeweza kuselect kwamba umekosea sehemu fulani, au tungeweza kuselect kwamba invalid password, lakini tunaweka username or password ili mtu ashindwe kujua kwamba kipi alichokosea, kwa sababu hii ni sehemu ya security. So tukisema hapa tuweke labda 1 2 3 4 tutakuwa login, na tukibadilisha tuseme hapa tuweke labda username inaitwa Lia. Lia. Lia, okay. Lia, alafu tuweke password ambayo ni 78888. Okay? 78888. Ukiangalia hapa hii ni issue nyingine tu, inakwambia kama unataka kusave, lakini unaona hapa imefungua hii form ni kwa sababu hiyo nani code imecheck for username na password, wakati hiyo ID ni sawa na ngapi, na user ID ni sawa na 2. Okay, so nadhani hapo tumeelewana. Okay, tumeelewana. Thanks for watching. Karibu 60 Graphics. My name is CG Richie 60. Usiache kusubscribe, like na comment.